Bwana akaniambia kwamba ni nene kuhusu haki ya Mungu. Kwa hivyo haki, tukisema haki tunaweza kuiweka ni kitu kingine gani? Neno lingine ya kuiweka haki ama justice. Okay, kupata justice. Kwa hivyo unakuta kwamba ama truth, hiyo ni maneno ambao Mungu anahitaji ikaweza kuwa katika muaminio, na kunakuta kwamba wakati ambao inasema kwamba justice. Kwa hivyo unakuta kwamba watu wengi unakuta kwamba hata ukipelekwa kotini kila ambao kinahitajika ni justice, lakini unakuta kwamba ni pesa inafanya kazi kuliko haki. Okay, kwa hivyo kila ambao kiko ninasema kwamba Bwana akaniambia kwamba anataka haki. Kwa hivyo kama kuna haki katika kanisa, bado nakuta kwamba nikitembea katika haki, nikitembea katika justice, basi nakuta kwamba kila mmoja atakuwa anaitafuta mwana ambao anaweza pata salama. Okay, unakuta kwamba kuna wengi ambao wanakimbilia mwana ambao kuna haki. Ni wapi? Ni kanisani. Lakini nakuta kwamba unakimbilia kanisani mwana ambao unaweza pata haki, unatomewa hapo. Ama ni kwetu simpeni. Naanza kwa ni kwetu ndio kuna zamanga mwa kanisa. Watu ambao wakikimbilia kupata haki unakuta inamaanisha kwamba wale ambao wanaweza kupatikana na haki, na unakuta kwamba ndio hapo ndio Mungu akinifunulia ya kwamba haki imekosa kanisani, na ndio unakuta kwamba basi tunaulizana na kwa nini watu wanatomewa kanisani. Tunaulizana kwa nini, maana unakuta kwamba watu wanakimbilia kanisani maana ambao wanaanza kupata usalama, lakini unakuta kwamba pale linawekwa moto. Kwa hivyo si kotini, kwa hivyo hata kotini unakuta kwamba hakuna haki. Okay, tukiingia kanisani Mungu anasema kwamba basi mada ambao akasema kwamba nyumba hii itaitwa kwa jina langu, hiyo tambao atakuwa na shida, atakimbilia pale, atapata usalama, ataniita, nitamusikia. Lakini hiyo ndivyo iko. Hakuna mtu ama munaendea siti. Mnaweza kuwa mko mbingu wengine. Ninaweza kuwa ninaongea na watu ambao wako mbingu wengine. Ndio hiko ama siko. Kwa hivyo wakati ambao haki ndio Mungu akaniambia kwamba haki imekosa katika kanisa. Sasa wacha ila hiyo ambao iko nje. Kwa nini? Ninasema kwamba mbasi na ishara hizi sitawafuata waaminio wewe na mimi. Si mchungaji, sikia, si mchungaji, waaminio. Okay, ishara hizo sinakufuata wewe. Amen. Yaani hiyo ishara hizi sitawafuata waaminio. Si wewe ni mwaminio? Wewe si ni mwaminio? Hiyo ishara inakufuata. Si useme. Ishara gani?
Unauliza Isaya gani? Au somangi Biblia? Inasema kwamba utatoa pepo kwa jina langu, taenda utawekelea watu mkono, watapona, hata watapokea afya. Hivyo ndivyo iko, ama wewe ndio wewe mgonjwa? Wewe ndio uko mgonjwa. Basi inamaanisha kwamba haki imekosa kanisani. Haki imekosa kanisani. Kwa hivyo lazima kanisa irudi na haki yake. Basi ndio inasema kwamba haki. Kuna mtu ambaye anaitwa alikuwa anatembea kwa haki. Wakati ambao aliletewa nani? Mtoto wanawake wawili wanadai mtoto ni mmoja ni wao Suleiman. Maana alikuwa na roho wa Bwana. Roho wa Bwana huwa anashuka wakati ambao kuna shida, anashuka anakupatia hekima jidila ambao utakayefanya. Lakini unakuta kwamba hata kutatua shida ya kwa nyumba imekuwa shida. Huyo kwa sababu huyo roho, sikia, huyo roho ambao anaipatia na hekima ya kuishi. Huyo roho ambao anaipatia na hekima ya kuishi hata kwa nyumba hayuko. Kitu kadogo inakuwa msitu ambao unakisha nini? Kiberiti, unachoma msitu mzima na kamuchane kadogo. Ulimi wako umekuwa kale kamushane. Unasema kwa siwezi samea. Unawakisha, unachukua vitu ile yako, unaweka kwa kabati, naweka mtoto kwa mgongo, unaenda na hiyo. Ukiangalia ni kitu ambao mungeongea na ishe, lakini hakuna kuongea. Okay. Kwa nini? Maana kila mtu anasema kwamba ninataka haki yangu. Kila mtu anataka haki yake, lakini si haki ya Mungu. Kila mtu unaona wanaanza wanachukua wanaharibu viti. Kila mtu wanaandika Obama na tunaandika barabarani, tunataka haki yetu, lakini si haki ya Mungu. Haki yao wanataka, na inaweza kuwa kwamba wanataka mtu mmoja ambao ana mnamzingizia ile ambayo tulikuwa tunaongea pale asubuhi. Unazingiziwa, basi unakuta kwamba unaambiwa kwamba hatunamtaki, unazingiziwa. Kweli hiyo ni haki ya Mungu? Angalia. Okay. Nilikuwa naeleza mada ambayo Mungu aliniambia kwamba hakuna haki mpaka hata kanisani. Naona hakuna haki. Kwa hiyo unakuta kwamba mtu mmoja anatoka hapa anaenda huko, unaweza kuzunguka kanisa 10 ukitafuta haki. Unaweza kuzunguka, na hapo ndio Mungu akasema kwamba umezunguka sana dunia hapa ni
umezunguka sana, lakini tulia. Okay, hiyo ndio ninaingia sasa katika ujumbe. Saa hii ndio ninaingia katika ujumbe. Nilikuwa nataka kukuelekeza kila ambao Mungu alikuwa na nena na anasema, kwa maana unakuta kwamba hata kwako kwa nyumba unakuta kwamba unastukia unangonga mtoto, unakosa kumwambia kwamba sorry, na wewe umengonga mtoto, sikia, bila makosa, na maana wewe unasema kwamba wewe ni mama yake, unamwambia unasema kwamba hata kama ni mgonga na mimi ni mama yako, hakuna kumwambia sorry, na mtoto anasema akia. Biblia inasema kwamba na wazazi wasichokose hata mtoto ako na haki. Lakini unakuta kwamba na ndio hapo nimekumbuka hiyo neno kwa Luka imesema nini? Maana ambao umesema kwamba wewe ni tajiri. Utajiri si kumaanisha kwamba ni mali. Hebu soma hiyo. Utajiri si kumaanisha kwamba ni pesa. Yaani unakuta kwamba ni kiburi. Ni kiburi. Hebu soma hapo. Ufunuo 3:17. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha wala sina haja ya kitu. Sina haja. Kwa hivyo unakuta kwamba unaweza kugonga mtoto wako na ukose kumwambia sorry, nimetajirika mama. Kwa hivyo lazima wakati ambao tunaingia kwa maombi hii, bado unakuta kwamba usione kwamba yaani Biblia inasema kwamba kuwe mchungaji wa ndugu yako, sawa? Kuwa mchungaji wa ndugu yako. Kwa hivyo kila ambao ungetaka utendewe, basi utendee mwenzako. Inaitwa kupendana, kupenda yule mwingine kama nafsi yako. Okay, tunaingia sasa katika neno. Basi iko katika Methali 30. Methali 10:30. Okay, sasa ninaingia katika ujumbe sasa. Ninaingia katika ujumbe. Bwana, maana Mungu aliniambia kwamba hakuna haki na anatafuta haki. Kwa wakati ambao Mungu anatafuta haki, bado nakuta kwamba hakuna haki duniani. Inasema kwamba hakuna haki duniani. Mpaka hakuna haki duniani. Kwa hivyo hata kanisani hakuna haki. Kwa hivyo nakuta kwamba kuna watu ambao wanatafuta haki. Yaani nakuta kwamba kuna watu ambao wako na kiu ya haki. Yaani nakuta kwamba kuna watu ambao wako na kiu ya haki, lakini nakuta kwamba katika ile hali ya kuwa na kiu hawapate ile maji ambao wanatafuta. Kama kile Mungu anasema kwamba mimi ndio mwenye mshauri wa ajabu, basi unakuta kwamba kuna mada ambao imesema hivi ni Ufunuo. Hapo kuna mada ambao wanasema kwamba nimesikia hiyo neno ushauri ni 3. Ufunuo 3:18. Nakupa shauri. Ninakupatia ushauri. Sawa. Nimekupatia ushauri ni kali. Sawa. Ufunuo 3:14. 18. Ufunuo 3:18. Nakupa shauri,
ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane. Aibu ya uchi wako isionekane. Kwa nini? Maana unakuta kwamba ukikosa haki, basi unakuta kwamba utaongea mambo ambao haifai. Basi unakuta kwamba mbele wa watu kila mmoja atasema kwamba atafunika mdomo. Basi kwa nini? Maana itaonekana kwamba uchi wako. Kuna kitu ambao unapata kwa unakuta kwamba wakati ambao unaweza kukasirika, sikia, unaweza kukasirika, basi uongee mambo mbele wa watu, lakini unakuta kwamba wakati ambao mambo ambao itakuwa umetulia, unaanza kuambiwa kwamba ulisema, utasema kwamba hapana, sikusema. Tuko pamoja? Yaani unakuta kwamba unasema kwamba sikusema, lakini unakuta kwamba hata kama ungekuwa na kavideo, yaani unakuta kwamba kama ungekuwa na kavideo ukisema yaani unakuta kwamba unafanya vile mambo. Okay. Lakini nakuta mambo itulie wakati ambao unametumidia nikukujia kwako. Ai, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Yesu anatupenda. Na unipatie ushuhuda wa kutoka hapa asubuhi mpaka jioni. Adamu, nikwambie, ai, jana ilikuwaje? Kwani ilikuwaje? Unaniambia kwamba hakuna kitu. Lakini nikikuonyesha kavideo, hivyo ndivyo tutaonyeshwa kavideo yetu. Ningoni. Siongope hii kavideo. Siongope hii kavideo kwa sababu utaonyeshwa kavideo. Bila ambao saa zile ambao na shetani anakuchukua mzuri, saa zile ambao umekasirika, umeongea mambo ambao atakachukua apelekee Bwana. Mwambie, niambie, si unaniambia huyu ni wako. Jana unakuta ile unasema kwamba unapanda jina la Bwana kutukana. Tuko pamoja. Sasa unakuta kwamba ongopa. Maana unakuta kwamba kuna kavitu ambao tunachukuliwa. Kuna vitu ambao unaangalia baadaye. Kama nani? Si useme au hutaki kusema? Basi wacha nikwambie, maana wewe hutaki kusema. Kama huyu ambao anaitwa Musa aliua na akazika peke yake, na akaangalia baadaye, akakuta kwamba niko peke yangu, na kananga akabadilika na kaenda. Lakini kesho yake akapatana na mwingine, akienda kumshika, akamwambia kwamba wewe usinifanya vile ulifanya jana. Hapo alitoroka, akaondoka kwao. Kavideo akaonyesha kavideo ya kesho ya jana. Ongopa kavideo yako kanaweza kuonyesha. Na Mungu ninasikia akiniambia kwamba atatuonyesha hapa duniani. Unadhani ya kwamba
unadhani ya kwamba unaenda kupata mambo na wako, unadhani ya kwamba utanidanganya, unaweza kuja unadhani ya kwamba sitaona, lakini nimekuona shote kabidi. Nikikwambia kwamba kuna wengine ambao walikuja, ilikuwa last week, alikuwa mgeni, nilikuwa pale. Wakati ambao nilikuwa pale nikamuuliza iki, akaniambia, na kwani umeonyeshwa yote? Ongoba kabili. Nasema nini? Ongoba nini? Ninaanza kukuambia nikiwa peke yangu, nikiwa na wewe peke yangu, au utaona kama ni shida, sawa? Lakini wakati ambao itakuja hapa, kila mmoja aambiwe bila umefanya na nabii, au tarudi kanisa. Toka pamoja. Kauti wako itaonekana wote. Na Mungu anasema nini? Hapo chini. Nakupa shauri. Ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane. Aibu ya uchi wako isionekane. Kwa hivyo Mungu kwa neno ambao anapatiana siku ya leo, anakuondolea nini? Uchi. Unakuta kwamba kwa nini unakuta kwamba hata uweze kuona? Kuna watu ambao, sikia, kuna watu ambao imebika wakati ambao mchana hawaoni, wanatafuta vile ambao wanaenda kuwekwa nini, ziuzeme sana kwa sauti. Macho ine ili uweze kuona bale. Kwa nini? Maana kuna nini? Kuna mara ambao Mungu anakuambia kwamba umenikosea, uondoe aibu. Anasema kwamba ununue dawa. Dawa ni neno. Hebu na dawa ya macho kujipaka macho. Kwa hivyo hiyo macho unakuta kwamba auoni mchana, yaani unakuta kwamba mtu akiwa mbali aweze kutambua huyo ni nani. Si ya kwamba ninaongea kwa ajili ya wale ambao wako, hata si hila wale ambao wako nje. Kuna watu ambao wako na hiyo shida kanisa. Hapo chini nasema nini? Upate kuona. Wote ni wapendao, mimi nawakemea. Basi, sio Mungu anakukemea. Maana tayari amekuondolea hiyo sight. Auone mbali sana. Basi, inaweza kuwa kwamba unaona hiyo mbali, lakini ndani yako hakuna kuona. Ninasema kwamba siongee juu ya macho hii. Ninaongea juu ya maji ya ndani, hauoni mbali. Basi, kwa hivyo kama ni ndoto unaweza kuota, inakuwa kwamba unaona kitu ambao hata hauwezi kueleza. Nikikwambia kwamba hebu nielezee uliota nini, hata uliota lakini hauwezi kueleza kitu. Yaani unakuta kwamba umeota kitu ambao yaani hauwezi kuelewa. Unaona kitu Mungu amekuzungumzia, lakini unakuta kwamba hauwezi kuelewa
maana unakuta kwamba hauna kitu ndani yako, basi inamaanisha kwamba uko huchi ndani yako. Basi ndio Mungu anakuambia kwamba anataka kukuondolea nini? Aibu. Nataka kumalizia nikisema kwamba shetani, kwa nini ninaongea hivi? Inaitwa haki. Kwa hivyo haki, umesoma 10:30. Methali. Proverbs 10:30. Mwenye haki hataondolewa milele. Kwa hivyo mwenye haki hataondolewa, lakini muovu hapo chini, bali wasio haki hawatakaa katika nchi. Basi ndio unakuta kwamba kama wewe unatenda uovu, hesabu masiku yako. Kama wewe nisitumie methali, sitakutumia methali, maana ninataka uhai wako. Basi unakuta kwamba ninasema kwamba kama wewe ni mwovu, kama wewe hautendi haki, basi unakuta kwamba hesabu siku zako. Lakini wakati ambao unatenda haki, basi unakuta kwamba hautaondolewa duniani. Hata kama unataka unakuta kwamba watu wanataka kukumaliza, hakuna mtu ambao hata ni moja au ambao anaitwa Danieli, alikuwa anatembea kwa haki, na wakati ambao alikuwa anatembea kwake, Biblia inasema kwamba wakamchukua wakaweka kwa shimo wa simba. Lakini inasema kwamba ukiangalia hapo chini inasema kwamba basi wakati ambao alikuja kuitwa na mfalme, akasema kwamba hakukuonekana nini hatia ndani yake. Kwani unakuta kwamba lazima ionekana kwamba hakuna hatia. Inahitajika ya kwamba ionekana kwamba hakuna hatia. Wewe ulio nyumbani, waonekana kwamba hakuna hatia kwako. Wakati ambao inaonekana kwamba hakuna hatia kwako, hata kama utaingizwa wapi, basi utakaa katika nchi. Lakini wakati ambao utaondoka katika haki, basi Mungu atakuondoa duniani. Hivyo ndivyo neno nasema. Hebu rudia. Mithali 10:30. Wenye haki hawataondolewa milele. Hawataondolewa milele. Yaani nasema kwamba hawataondolewa milele. Lazima watakuwa. Kuna mtu ambao anaitwa wa kwanza, anaitwa huyu ambao anaitwa, Biblia inasema kwamba akatembea na Mungu, hakuonekana tena, Enoch. Mingine katika kizazi hicho, basi unakuta kwamba ukaingia katika huyu ambao anaitwa Abulamu. Mungu akatembea na Abulamu. Basi baada ya Abulamu, huyu ni Noa ambao alikuwa ndugu yake, bado akatembea naye. Kwa hiyo inamaanisha kwamba wote ambao waliotembea na Mungu, basi unakuta kwamba inakuwa kumbukumbu. Basi tembea na Mungu dada, tembea na Mungu ndugu, fanyika kuwa mene yake, maana kuwa unafanyika kuwa mene yake. Basi na Mungu anasema kwamba hautaondolewa duniani. Hata kama watu wanataka kukuondoa au watapata nafasi, kuna silaha moja ya kuwa mwenye haki. Hiyo ni silaha. Kukuwa mwenye haki inakomania kwamba wewe umetetewa, yaani na hiyo hata uenda ukalale, hakuna kitu ambayo itakuja kwako. Nimesema hivyo nikakumbuka wakati mwingine ambao tumeenda mlimani, nabii ambao tulikuwa naye akashona hivi,
kamzunguko, akasema maana tulifika elewa. Kwa hiyo unakuta tukua saa 2 ikakuwa ya kwamba ni giza, lakini tulikuwa kwa mlima. Kwa hiyo unakuta kwamba akashola, hata kuelewa ni nini ambao anasholea. Akasema kwamba kusikuwa na moja ambao atatoka katika ile line, basi tukalala ndani ya line. Lakini usiku mimi nilikuwa wa kwanza kuamka hivi, nikaona kuna macho imezunguka ile line, nikagusa mwenzangu naye akazunguza wengine, akakuzana mpaka nabii akaamuka. Wakati ambao aliamuka akasema nini? Akasema kwamba hata si ombi aliomba, alisema kwamba mmemaliza kazi yenu, mnaweza kuondoka. Nikaona ni usiku, mada ambao hakuna nini atuoni, lakini kumbe na wanyama ambao wametuwekea ulinzi ni wanyama. Wakaenda hapo, ndio na aje tukajua kwamba hii walikuwa wanyama. Kwa nini hawako tukiguza? Kwa nini? Maana walikuwekea, nabii alituwekea nini? Alama. Kwa hivyo ninasema kwamba kuna alama ambao umewekewa, wakati ambao unaondoa ile uovu, yaani unakuta kwamba unaenda kutenda uovu, mpaka unakuta kwamba unajipatiana kwa adui wewe. Wote nirudie, maana ukusikia. Nasema hivi, wakati ambao ninasema kwamba tulikuwekea alama, ikakuwa kwamba akasema kwamba usitoke katika ile line, tukalala katika ile line. Baadaye nikaona kwamba kuna basi ndio nasema kwamba na wewe umewekewa line yako. Ninasema kwamba na wewe umewekewa line. Ninakwambia kwamba usiondoke kwa line yako, maana wakati ambao unaondoka kwa line yako, basi utaangamia dada, utaangamia ndugu. Ninakwambia kwamba kaa katika line ambao Mungu anahitaji wewe ukue. Tuko moja. John ameenda tena. John 10:10. John 10:10. John 10:10. Kwa nini unakuta kwamba shetani amejua? Shetani anajua ya kwamba na ninamalizia, masaa yangu meisha. Yohana 10:10. Mwizi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu, mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wao nao tena. Basi kwa hivyo kwa nini Mungu anasema kwamba Yesu Kristo akasema kwamba mwizi anakuja kuiba? Anakuja kuiba kwako nini? Akuje kuiba mali yako. Akuje kuiba mali yako. Angalia ni 13. Ni 13 lebo, angalia inasema nini? 13. 5:13. Ni kumalizia na Galatia. Wagalatia 5:13. Maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru. Basi mliitwa mpate uhuru. Sikia. Lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kufuata mwili. Basi lakini si uhuru wenu si ya kwamba ufuate mwili. Bali tumikianeni kwa upendo. Utumikiani kwa upendo. Hapo chini. Maana Torati yote imetimilika katika neno moja. Ya upendo. Nalo ni hili:
mpende jirani yako kama nafsi yako. Basi ni kama nimerudia kila ambao nilikuwa hapo chini. Okay, kwa hivyo unakuta kwamba wakati ambao unakuta kwamba wengi wanasema kwamba ndio, unasema kwamba mtu anasema kwamba ninataka haki yangu. Kwa hivyo unakuta kwamba ukisema kwamba unataka haki yangu, uangalie, sikia, uangalie, inaweza kuwa kwamba unaongoza na mili. Uangalie, inakuwa kwamba inaweza kuwa ya kwamba maana unataka uhuru. Unataka uhuru. Unataka uhuru. Kwa hivyo uangalie ya kwamba inaweza kuwa ya kwamba ni mwili unakuongoza. Na baada ya kukuongoza unakuta kwamba unaadhibu mambo yote. Ni kweli ama si kweli? Basi. Lakini hapo chini 22 ngoja. Naambiwa kwamba sijaeleza. Okay, wote nieleze. Wakati ambao Mungu ama anasema kwamba unaimbiwa, basi inamaanisha kwamba unaimbiwa, unaondoka katika law, unaanza kutimiza mapenzi ya mwili. Basi ndio hapo ndio unakuta kwamba mtu anasema kwamba haki yangu, na unakuta kwamba huyo mtu unaweza kukasana hata kumweleza aweze kutaka kuelewa, na anaanza kukuzingizia umenifanya. Naona umenifanya kitu ambao haikuwa. Kwa nini? Maana anataka kutimiza mapenzi ya mwili. Basi inamaanisha kwamba umeimbiwa. Tuko moja, umeimbiwa, unataka kutenda mapenzi ya mwili, si mapenzi ya roho. Umeelewa? Hebu 22 Galatians 5:22. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha. Basi ninaambiwa kwamba nirudi nyuma. Ninaambiwa kwamba nirudi nyuma hapo kwa matunda ya mwili. Naambiwa kwamba kwanza niongee matunda ya mwili. Mstari wa 19. Basi matunda ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati. Basi sikia. Kwa hiyo unakuta kwa wakati ambao unataka uhuru wako, unakuwa na uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, basi usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Basi mambo kama hayo ni moja wapo ya kuongozwa na mimi. Mtu mmoja anasema kwamba ninataka haki yangu, lakini ile haki isikuwa ya kwamba unaongozwa na mimi. Lakini wakati ambao Mungu anataka haki yake, ambazo unakuta kwamba kila ambao inahitajika, unakuta kwamba basi inaitwa power. Power ni law, ndinda la law. Inakuwa ya kwamba uko na power. Kwa hiyo unakuta kwa wakati ambao ninamalizia na hiyo, inakuwa ya kwamba inaitwa pale neno ya matunda ya law. Wakati ambao unaongozwa na matunda ya law, bado unakuta kwamba inakuwa ya kwamba ni power. Unanena kitu, maana unakuta kwamba pale mwanzo Mungu akasema kwamba basi na kuwe na kukawa kupitia kwa ile neno la law. Kwa hiyo ile neno la law bado na Biblia inasema kwamba ikakuwa mwili.
ikakuwa mwili. Kwa hiyo unakuta kwamba katika ile umwili inastahili kuwa ndani yangu, basi ikakuwa ya kwamba ikakuwa ndani yangu, si ya kwamba iongozwa na mwili, lakini inaongozwa na roho. Wakati ambao inaongozwa na roho, ninatamka neno na lile neno itafanya kazi. Soma. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Je, mambo kama hayo hakuna sheria? Hakuna sheria. Kwa hiyo unakuta kwamba lazima kila kitu, basi soma moja kwa moja. Soma. Lakini tunda la Roho ni hiyo. Kwa hiyo unakuta kwamba utakuwa na power. Ni upendo. Kwanza upendo, itakuja upendo. Kwa hivyo kila ambao kiko, kuna wengi ambao wamekosewa na mtu, basi unakuta umebebana na ile mpaka miaka, umebebana, unasema kwamba huyo alinikosea. Kuna mtu ambao ako na miaka 3 hapa kanisani, kuna mtu ambao anasema kwamba kuna mtu ambao alikosea, ako na miaka 3. Ukiwa umekosewa, sitasema nini kwa sababu ninamuona Mungu amegundua uchi wako. Sibunike kwa neno hili, sibunike kwa neno hili, maana ukikosa, umesikia neno, unasema kwamba unaenda mbinguni. Hakuna mbingu unaenda kama hautasemea. Nasema kwamba hakuna mbingu unaenda kama hautasemea huyo. Mungu amekulete siku ya leo, uelewe hiyo. Mtu ako na miaka 3 anasema kwamba alinifanya. Wewe hauoni, wewe ulivyombaya. Ninaona kwanza wewe ukiinua mkono ukimgonga, lakini unakuta kwamba akakuweza, lakini wewe maana alikugonga. Sasa unaona kwamba vile ambao walikugonga, lakini uone vile ulimugonga. Nyinyi nyote ni wa Shetani. Ninataka kumwombea toba leo, ni mmoja ako ili mwingine Mungu atamuleta wakati wake, mwombee wakati wake. Kwa hivyo baba iko hapa, mimi kuombea toba leo. Okay, tunasema hivi hapo chini, furaha. Umekosa furaha, Mungu ndio anapatiana kwa. Kama wewe saa yote unasikia kwamba umekasirika, wacha kusema kwamba roho wa Mungu ako ndani yako, unaongozwa na wewe. Tuseme umeongozwa na nini? Wacha tusibebana sana, hapana. Tunaenda mbinguni, na hii ni kazi ya Mungu, si yangu. Kwa hivyo kama unataka kwenda mbinguni, mbingu haiendi na mwili, inaenda na roho. Okay. Hello. Hey. Hatuendi na mwili. Hello. Amen. Saa yote unakasirika, unavuta kama dada yako. Ondoa kukasirika. Kama unataka kwenda vipi? Hapo chini. Amani. Ati unakuta kama hakuna amani. Unakuta kama hata kuomba hauombi kwa sababu hakuna amani. Unaenda hivi, unakuta kama hakuna, yani unakuta kama kichwa ni kama
ni kama mtu mlevi. Mtu wa mlevi unakuta anakusa hapa, unakusa hapa. Ukimwambia akisikia kawimbo na huko ka Yesu, akisikia kawimbo baadaye ingine ya shetani, yaani akisikia baadaye ingine ya mwili, yaani unakuta ako aweze kutofautisha ako baadaye gani. Uvumilivu. Inahitajika uwe mvumilivu. Sawa. Kama hauna uvumilia inakuwa na kasoro. Endelea. Ninataka kumwambia utu wema, fadhili, uaminifu, upole. Kwa hivyo hapo ndio imefika mahali ambapo Bwana aliniambia. Wakati ambao nilikuwa nabatiwa neno, nilibatiwa, maana nilikuwa naombea hizi. Niliambia kwamba watu wengi hakuna mtu mwaminifu, na ndio unakuta kwamba kasi yao imekuwa shida. Wewe unataka kazi yako ikue na Mungu anaangalia uaminifu. Mungu hawezi yeye mwenye mwaminifu. Yeye ni mwaminifu. Nilikuwa nani mlimani? Nilikuwa na unakuta wa ndio hapo ndio nikapatiwa neno. Hakuna mwaminifu. Ndio kasi zimeharibika. Mungu ni mwaminifu. Unataka upatane na uaminifu wake, lakini wewe si mwaminifu. Kweli itaenda? Halo? Sikuwa mwaminifu upatane naye. Ninasimama katika pengo kama Musa, na mambo ya kwamba usifanye, maana ulinibatia. Kwa hivyo kuna watu ambao kuna kitu ambao unaona inaitwa nipate watoto ama watu walipofanya masali yaenda sana. Okay. Kuna ile ambao kuna kitu ambao Bwana aliniambia, inakuwa ya kwamba ninataka kuweka mtoto anaenda na hapo anajibicha, mwingine akatoka kutafuta simu na yenda simu zenu Viki so basi atipuna kanisani watu wamekuwa kama amuta jibichania na Mungu. Halo, niliambiwa kwamba amuta jibichania na Mungu. Nikaambia kwamba tazama, hapo ndio nilisimama. Nilikaona kwamba kiboko. Nikaambia Mungu, ninasimamisha kiboko. Maana unakuta kwamba watu wamekuwa kama unaelewa mimi nasema? Na ndio unakuta anasema kwamba nitakutema kutoka kwa kinywa changu. Niliona kiboko kabla Mungu ninasimamisha. Kama utaweza na wewe ndio ulinipatia. Ninaweza kosa kukuona kila ambao umefanya, lakini hautanichao. Ninasema kwamba unaweza
ninaweza kosa kujua, maana ni wengi, lakini huyu ambao wako mbingu anakuelewa. Wacha kazi ya pikisho, wacha kazi ya biki au tajibikalichana na hivi ndivyo niambiwa. Wewe unataka, lakini ndio nimesema kwamba nilikuwa naombea hisi, maana ninachukua muda wa siku 3 kwa ajili ya hizo, maana ninataka nijue Mungu anataka nini kwako, akubariki. Mimi niko na haja nikuona kwamba ukibarikiwa. Niko na haja wakati ambao ninaona ndio unakutoka, ninamwambia kwamba Mungu, ni wewe ulinipatia Hawa na hukunipatia ukawaadhibu, ulinipatia niwapatie neno ya uzima. Tuko moja. Yes. Kwa hivyo kila ambao kinaambiwa kwako ni tunda ya Roho, si mali. Ni tunda ya Roho, na ndio hapo ndio unasema kwamba ni tunda ya Roho inaingiwa kwako, ikakuwa kwamba kuvumilia, unasikia kwamba ni ngumu kuvumilia, inakuwa kwamba hautaki kuambiwa, na Mungu ndio anataka kuzungumza juu ya nini? Ya upendo. Siku nabariki sana. Ninasema kwamba Bwana akubariki, maana umepata kuelewa kwamba kutembea kwa haki, hata kama hakuna haki duniani, lakini nakuta kwamba kuna wengi ambao walitembea kwa haki ya Mungu na Mungu akatembea na watu hawa. Ninatangaza kwamba wewe ukatembea na haki ya Mungu. Baada ya kutembea na haki ya Mungu, ukaona Mungu akijibunua kwako siku baada ya siku, akafungue macho yako, akaondoe uchi uamini wako, akabunike wewe nguo yako. Wewe ulio nyumbani, ninakutangaza kwamba ondoa uovu kwako. Baada ya kuondoa uovu kwako, basi Mungu hata kubunika aibu yako, hata kufungua macho yako. Baada ya kufungua macho yako, basi atakuwa na uzima. Kila ambao kimeibiwa kwako ni nini? Si mali, ni tunda ya Roho. Uangalia kwako kama kuna tunda ya Roho, ambao ndio hii ya kwamba kuvumilia, upendo. Na baada kukosa kuwa na upendo, inamaanisha kwamba basi imeondolewa kwako na Shetani. Kuwa na upendo, kuwa na uvumilivu, kuwa na kiasi. Baada kuwa na kiasi, utamwona Mungu akikutangulia. Bwana bariki. Tusimame.